sallallahu alayhi wa sallam. Na yatosha dalili hii, yatosha kwamba vikao kama hivi vyafaa katika Uislamu vikithirishwe, kwa sababu ni wasila. Wanazuoni wa usulul fiqh wanatuambia alwasailu laha ahkamul maqasid, wasila hupewa hukumu ya yale makusudio. Makusudio yetu ya kuja hapa sisi ni nini? Ni kusikia sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makusudio yetu ya kuwa hapa ni nini sisi? Ni kukithirisha sala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makusudio yetu ya kuja hapa ni nini? Ni kusikiliza shamai, maumbile, akhlaqi, muamala, tawadhu'i za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tujipambe nazo. Kwa hivyo ikiwa ni wasila huu wa kutufikisha katika